Katika kijiji cha Mwabala aliishi mzee mmoja aliyeitwa Haruni pamoja na mke wake Asha. Walikuwa na mtoto mmoja wa kiume aitwaye Daudi. Haruni alikuwa mkulima wa kawaida mwenye moyo wa huruma na utu mkubwa. Siku moja akiwa sokoni, alikuta kundi la watu wakiwa wamemzunguka mtoto mdogo aliyepoteza wazazi kwenye ajali ya gari. Kwa uchungu mwingi, Haruni aliamua kumchukua mtoto huyo na kumpeleka nyumbani kwake. Alimuita jina la Tumo. Tangu Tumo aingie kwenye familia ya Haruni, maisha yake hayakuwa rahisi. Ingawa Haruni alimpenda kama mwanawe, mama Asha hakumkubali kwa dhati. Alimwona kama mgeni na mzigo. Hali ilikuwa mbaya zaidi kwa Daudi, mtoto wa pekee wa familia, ambaye alianza kumwonea wivu Tumo. Daudi alikataa kumwita kaka au ndugu. Alimnyanyasa, alimkejeli na mara nyingi alichochea mama yake dhidi ya Tumo. Tumo alipitia magumu mengi. Alikuwa ndiye wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Alipewa kazi ngumu kama kusafisha choo cha ng'ombe, kuvuna kuni msituni na kutafuta maji mbali. Chakula chake kilikuwa kilichosalia. Mara nyingine alilala njaa. Lakini licha ya hayo yote hakuwahi kulalamika. Alikuwa mvumilivu, mwenye heshima na aliyejaa shukrani. Alipenda kusoma na kila nafasi aliyopata aliitumia kujifunza kwa bidii akiwa kwenye mwanga hafifu wa kibatari. Kadiri miaka ilivyopita, tofauti kati ya Daudi na Tumo ilianza kuonekana wazi. Daudi alianza kuingia kwenye makundi mabaya, akaanza kutumia madawa ya kulevya, akaacha shule na kugeuka mzigo mkubwa kwa wazazi wake. Alikuwa jeuri na mwenye kiburi, akiwatisha hata walimu shuleni. Tumo kwa upande mwingine aliendelea kusoma kwa bidii na kuhitimu kidato cha 6 kwa alama za juu sana. Alipata ufadhili wa kwenda chuo kikuu, lakini aliamua kwanza kurudi kijijini na kuwasaidia watoto wenzake walioshindwa kupata nafasi ya elimu. Tumo alianzisha darasa dogo la jioni chini ya mti mkubwa kijijini na kuwafundisha watoto bure. Aliheshimiwa na watu wote kwa busara yake na upendo wake kwa jamii. Daudi, ambaye sasa alikuwa mlevi na mwizi wa soko, alizidi kuzama kwenye giza la tabia mbovu. Alikuwa anauza hata vyombo vya nyumbani ili apate fedha ya dawa za kulevya. Siku moja Haruni aliugua ghafla. Familia ilitetemeka. Daudi hakuwa na msaada wowote, hakujali wala hakushiriki katika matibabu. Tumo alichukua jukumu la kila kitu. Alipeleka baba hospitali, akalipia matibabu na kuhangaika na dawa. Alimtunza mama Asha kwa heshima zote, ingawa alikuwa amemnyanyasa kwa miaka mingi. Mama Asha alianza kubadilika. Aliona wazi tofauti kubwa kati ya watoto wake wawili. Alimwomba Tumo msamaha kwa machozi. Tumo hakuwahi kuwa na chuki moyoni. Alimkumbatia mama yake mlezi na kusema, wewe ni mama yangu. Si damu inayotufanya kuwa familia, bali moyo. Wakati huo huo, Daudi alikamatwa na polisi kwa wizi mkubwa. Alikuwa ameiba simu, fedha na hata sabuni sokoni. Polisi walitaka kumpeleka gerezani, lakini Tumo alienda hadi kituo cha polisi na kumtoa kwa dhamana. Alikaa naye usiku kucha, akimshauri na kumkumbusha maana ya maisha. Kwa mara ya kwanza, Daudi alilia mbele ya Tumo. Alisema, nimeharibu kila kitu, lakini wewe hujawahi kuniacha. Nisaidie nianze upya. Baada ya Haruni kupona, aliwaita familia nzima. Alimkumbatia Tumo mbele ya wote na kusema, leo ninatangaza hadharani kwamba huyu si mtoto wa kulelewa tena, huyu ni mwana wangu wa damu kwa moyo na roho. Alimpa sehemu ya shamba lake na kumpa baraka zake zote. Miaka michache baadaye, Tumo alikuwa ameajiriwa kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi mpya aliyojenga mwenyewe kijijini. Alileta maendeleo makubwa katika kijiji. Daudi naye, kwa msaada wa Tumo, alianzisha biashara ya kuuza vifaa vya ujenzi na kuanza maisha mapya ya uadilifu. Sasa familia ya Haruni ilijulikana kijiji kizima kuwa mfano wa mshikamano na upendo. Watu walimkumbuka Tumo kama nuru iliyowashwa kutoka gizani. Alithibitisha kuwa mtu anaweza kuwa wa maana zaidi hata kama hakuzaliwa ndani ya familia, alimradi ana moyo wa dhati.